Mimi nimeelewa nyinyi ni wakulima ya kahawa katika hapa mlima Elgon na katika county ya Bungoma. Yale mimi ninapambana naye nilipewa hilo jukumu na rais wetu. Mimi nimetembea inchi ya Colombia kwenda kuangalia mambo ya kahawa na ukulima wa kahawa na mambo ya soko. Wiki tatu iliyopita nilikuwa nimetembea Ubelgiji na nikatembea Ujerumani kutafuta soko ya kahawa. Ndio niweze kuunganisha vile nimeagizwa na rais.